Ato tumi bango nyonso. La ba komando defense na bango to beti bango. Saka bango moto ba mona defense na bango. Wa beti bango to tumi defense na bango. Ba komando kolo tushi. Nango bena de ba kolo bango. Tumi nyonso to tumi defense na bango ya CRP Zaïre. Palangani lokola bataba. Palangani mabe. Ande moto. Palangani mabe. Ba moto belé, rebelle qui mettrait biso trashi. Moto. Amjambo na habari za mchana, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Tunakaribisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya mchana leo kwa tarehe 1 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Na katika matangazo yetu ya mchana leo tutaanza na kwa kuangazia hali ya usalama inaendelea kuwa tete mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo kwa muda sasa limekuwa likikumbwa na changamoto mbalimbali za kiusalama na kibinadamu. Mashariki mwa nchi, hususan katika maeneo ya Kivu Kaskazini, Kusini na Ituri, bado wanashuhudia mivutano kati ya vikosi vya serikali na makundi yenye silaha yanayoendelea kuhatarisha maisha ya raia na kusababisha taharuki katika jamii hii. Pamoja na juhudi mbalimbali za kiserikali, mashirika ya kikanda na kimataifa katika kurejesha utulivu, hali ya usalama bado inahitaji uangalizi wa karibu zaidi na hatua za haraka ili kuhakikisha raia wanalindwa na kurejea kwenye maisha ya kawaida. Basi katika taarifa yetu ya mchana leo tutakujuza kwa kina matukio muhimu, hatua za kijeshi pamoja na maendeleo ya kibinadamu yanaendelea katika eneo hilo la mashariki mwa nchi. Na nikumbushe kwamba wewe ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi katika mtandao wa YouTube. Basi kabla chote nikikusifu kwa kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa wengine wanasema kujabone, kuemea vile na kupartager kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo kila siku ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi naendelea kutuandikia na kutujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Lulonga. Basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya mchana leo kwa tarehe 1 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Nini Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi karibu tukupashe. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linaendelea kuimarisha mamlaka ya serikali katika maeneo yenye changamoto za kiusalama mashariki mwa nchi. Kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi, operesheni za hivi karibuni zinafanyika takriban kilomita 100 kutoka mji wa Bule, ambako wanajeshi wamefanikiwa kurejesha udhibiti wa eneo hilo. Katika hatua hiyo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza kuwa limevamia na kuharibu kambi ya mafunzo ya waasi iliyokuwa ikihusishwa na Thomas Lubanga. Kambi hiyo ambayo inadaiwa kutumika kwa mafunzo ya wapiganaji ilichomwa moto na kutekelezwa kabisa ili kuzuia kutumika tena na makundi yenye silaha. Hatua hii inatajwa kuwa sehemu ya juhudi za pana za jeshi la taifa kurejesha amani na usalama katika eneo hilo linaloathiriwa na migogoro ya muda mrefu. Wakazi wa maeneo jirani wameripoti hali ya tahadhari, huku baadhi yao wakieleza matumaini kuwa operesheni hizo zinaleta utulivu wa kudumu. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa bado kuna haja kuendelea kwa operesheni hizo pamoja na mikakati ya kisiasa na kijamii kuhakikisha mafanikio ya kudumu zidi ya makundi ya waasi. Kwa sasa mamlaka za jeshi hazijatoa taarifa zaidi kuhusu idadi ya waliokamatwa au kujeruhiwa katika operesheni hizo, lakini zinasisitiza kuwa zinaendelea na juhudi za kuwasaka na kusambaratisha kabisa mitandao ya waasi katika eneo hilo. Taarifa hizi zinakuja wakati ambako wale usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiendelea kuwa tete, huko vikosi vya serikali vikiahidi kuimarisha uwepo wao ili kulinda raia na mali zao. Kivu News Info tunaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya operesheni hizi na kuwajulisha kadri taarifa zaidi zitakavyokuwa zikipatikana. Hali ya usalama katika mji wa Baraka tarafani Fizi mkoani Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezua wasiwasi mkubwa kufuatia tukio la kushtua lilotokea jioni ya jana tarehe 13 Aprili. Na kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, mwanajeshi mmoja wa jeshi la FARDC kutoka kikosi cha maalum kinachojulikana kama Gepard alijeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali. Tukio lilitokea majira saa 2:30 usiku katika mtaa wa Kalinga Kaskazini, ambako inadaiwa kuwa mwanajeshi alijaribu kufyatua risasi akimlenga kijana mmoja
mmoja raia. Hata hivyo, kwa mujibu wa mashuhuda walikuwepo eneo la tukio, jaribio hilo alikufanikiwa. Alitaka kumpiga risasi raia lakini hakufaulu, wamesema baadhi ya wakazi walioshuhudia tukio hilo. Baada ya tukio hilo, hali ilibadilika ghafla na kuwa ya vurugu, ambako wananchi walikuwa na hasira walimgeukia mwanajeshi huyo na kuanza kumshambulia. Kitendo hicho kinatajwa kuwa ni matokeo za ghadhabu ya wananchi waliokerwa na kile walichokiona kama tishio lisilokubalika dhidi ya maisha ya raia. Kwa mujibu wa Kakozi Chakubuta Jojo Ngonda, ambaye ni mratibu wa mji wa shirika la kiraia la Sosiko DRC, wananchi walichukua hatua mikononi mwao baada ya kuhisi tayari walikuwa inawakabili kijana huyo. Ameleza kuwa tukio hilo linaonyesha wazi mvutano uliopo kati ya raia na baadhi ya vyombo vya usalama katika eneo hilo. Mwanajeshi alijeruhiwa vibaya na kufuatia kipigo hicho na baadaye alikimbizwa haraka katika kituo cha afya kinachojulikana kama Centre Medical ABC kwa ajili ya matibabu ya dharura. Hadi sasa hali yake inaeleza kuwa mbaya, huku akipatiwa huduma za kuokoa maisha. Wakati huo, taarifa zinasema kuwa silaha ya mwanajeshi ilichukuliwa na baadhi ya wananchi, jambo ambalo linaongeza hofu kuhusu kuenea kwa silaha mikononi mwa raia katika mazingira ambayo tayari yana changamoto kubwa za kiusalama. Akizungumzia tukio la Kakozi Chakubuta Jojo Ngonda amelaani vikali pande zote mbili, jaribio la matumizi ya nguvu ya silaha dhidi ya raia pamoja na kitendo cha wananchi kujichukulia sheria mkononi. Amehimiza utulivu, kuitaka serikali pamoja na vyombo vya usalama kufungua uchunguzi wa kina ili ukweli wote ujulikane na wahusika wajibishwe kwa mujibu wa sheria. Amesisitiza umuhimu wa kurejesha imani kati ya wananchi na vikosi vya usalama, akionya kwamba matukio aina hii yanaweza kuchochea zaidi hali ya sintofahamu ikiwa hayatatatuliwa kwa haraka na kwa haki. Kwa upande wao, wakazi wa Baraka bado wako katika hali ya mshangao na hofu, wakitoa wito kwa mamlaka za kijeshi pamoja na makundi ya wazalendo kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti silaha haramu. Wanasema kuwa kuenea kwa silaha ndicho chanzo kikuu cha kuongeza hofu na uhalifu, mauaji ya kulengwa na vitendo vya vurugu vinavyojirudilia katika mji huo. Hali inaendelea kuzua maswali mengi kuhusu usalama wa raia na nizamu ndani ya vikosi vya ulinzi, huku wadau mbalimbali wakihimiza hatua za haraka zichukuliwe ili kuzuia matukio haya kama haya yasijirudilie tena. Hatua mpya ya vikwazo kutoka Marekani zimeibua mjadala mkubwa kufuatia kulengwa kwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila katika muktaba wa juhudi za kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa mamlaka ya Marekani, vikwazo hivi vinahusisha hatua kadhaa kali za kifedha na kiuchumi. Kwanza, mali zote zinazoweza kuwa chini ya jina la udhibiti wa Joseph Kabila ndani ya Marekani zimegandishwa. Hali hii ina maana kuwa hawezi tena kufikia au kutumia mali zote kwa namna yoyote ile ndani ya mfumo wa kifedha wa Marekani. Pili, raia wa Marekani pamoja na kampuni zote zinazosajiliwa nchini humo zimepigwa marufuku kufanya aina yoyote ya biashara au mamiala ya kifedha na Kabila. Hii ni mamoja ya mikataba ya biashara, huduma za kifedha, ushirikiano wa aina yoyote unaweza kumpatia faida ya moja kwa moja au ya kificho. Hatua hizi mara nyingi huwa na athari pana zaidi ya mipaka Marekani, kwani taasisi nyingi za kifedha duniani hutegemea mfumo wa dola ya Marekani. Hivyo basi, vikwazo hivi vinaweza pia kumzuia kwa kiasi kikubwa kufanya miamala katika benki za kimataifa, jambo linaloongeza shinikizo kwake katika nyanja za kifedha na kisiasa. Kauli kutoka Marekani zinaonyesha kuwa hatua hizi ni sehemu ya mkakati mpana wa kuhimiza utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Marekani Donald Trump ametajwa kuwa anaendeleza juhudi za kufungua njia ya amani nchini humo, akisitiza kuwa wale wote wanaochangia machafuko watawajibishwa. Waziri wa hazina wa Marekani amesema kuwa idara yake itaendelea kutumia zana zozote zilizopo kuhakikisha kunakuwa na uwajibikaji wa wale wanaohatarisha amani. Ameongeza kuwa hatua hizo pia zinalenga kulinda uhalali wa makubaliano ya kimataifa yanayojulikana kama Accord de Washington, ambayo yanalenga kurejesha utulivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wachambuzi wa siasa wanasema kuwa vikwazo vya aina hii vinaweza kuwa na hatari kubwa si tu kwa mtu anayelengwa, bali pia kwa mtandao yake ya kisiasa na kiuchumi. Hata hivyo, wengine wanaona kuwa ufanisi wake unategemea utekelezaji na ushirikiano wa kimataifa. Kwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatua hizi zinakuja katika kipindi ambacho nchi hiyo inaendelea kukabiliana na changamoto za usalama, hasa katika maeneo mashariki ambako makundi yenye silaha yamekuwa yakisababisha vurugu ya mara kwa mara. Hadi sasa kuna taarifa rasmi kutoka kwa Joseph Kabila kuhusu vikwazo hivi, lakini swala hili linaendelea kufuatiliwa kwa karibu na jumuiya ya kimataifa pamoja na wananchi wa Kongo wanaotaka kuona amani ya kudumu ikirejea nchini.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, suala la haki na utawala wa sheria linaendelea kuchukua uzito mkubwa kufuatia taarifa kwamba mfungwa aliyekuwa waziri wa zamani Constant Mutamba ameitwa kufika mahakamani kama shahidi katika kesi inayojulikana kama sakata la Frivaho. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, Constant Mutamba anatarajiwa kufika mbele ya Cour d'Appel de Kinshasa Ngombe siku ya Jumanne tarehe 5 Mei, ambako atasikilizwa katika nafasi ya ushahidi, hatua ambayo inaonyesha umuhimu wa mchango wake katika kufafanua ukweli wa kesi hiyo. Kesi ya Frivaho ambayo imekuwa ikivutia hisia za wengi nchini inahusishwa na tuhuma mbalimbali zinazohitaji uchunguzi wa kina na wa kimahakama. Ingawa maelezo kamili ya tuhuma hizo bado yanaendelea kuwekwa wazi katika mchakato wa kisheria, kuitwa kwa Mutamba kunatazama kama hatua muhimu katika mwenendo wa kesi hiyo. Constant Mutamba ambaye pia yuko gerezani anajulikana kwa ni mmoja wa wanasiasa waliowahi kushika nyadhifa muhimu serikalini. Hivyo basi ushuhuda wake unaweza kuwa na uzito mkubwa katika kusaidia mahakama kufikia ukweli na kutoa maamuzi yenye haki. Wachambuzi wa masuala ya sheria wanaeleza kuwa kuitwa kwa mtu aliyeko kifungoni kama shahidi ni jambo la ajabu katika mfumo wa kisheria, hasa pale ambako mtu huyo ana taarifa muhimu zinazoweza kusaidia kufafanua tukio au sakata linalochunguzwa. Kwa upande mwingine, hatua hii inaonyesha kuwa vyombo vya haki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinaendelea kufanya kazi na kuhakikisha kuwa hakuna aliye juu ya sheria na kwamba kila anayehusika kwa namna yote katika kesi anapewa nafasi ya kusikilizwa. Katika mji mkuu wa Kinshasa ambako kesi hiyo inasikilizwa, hali ya tahadhari inaendelea kuonekana, huku wananchi na wadau wa haki wafuatilia kwa karibu maendeleo ya kesi hiyo. Wengi wanatarajia kuwa mchakato utakuwa na uwazi wa haki ili kuimarisha amani na wananchi katika taasisi za kisheria. Swala la uwajibikaji wa viongozi wa zamani unaendelea kuwa mjadala mpana, huku wananchi wakitaka kuona haki kitendeka bila upendeleo wowote. Kesi inaweza kuwa mfano muhimu wa jinsi mfumo wa haki unavyoweza kushughulikia masuala yanahusisha watu wenye ushawishi mkubwa wa kisiasa. Hadi sasa julikani ni aina gani ya ushahidi ambao Mutamba atawasilisha mbele ya mahakama, lakini matarajio ni kuwa ushuhuda wake kutatoa mwanga zaidi juu ya serikali ya sakata la Frivaho na kusaidia katika kufikia ukweli kamili wa jambo hilo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepongeza rasmi uamuzi wa ufake taasisi ya Wizara ya Hazina Marekani na kumweka vikwazo rais wa zamani Joseph Kabila kufuatia tuhuma za kuhusika katika vitendo vya kuyumbisha usalama wa nchi. Katika taarifa iliyotolewa siku ya jana tarehe 13 Aprili mjini Kinshasa, Wizara ya Mawasiliano imeeleza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika vita dhidi ya kutokuwajibika, ikisisitiza kuwa inalenga kurejesha heshima na mamlaka ya taifa pamoja na kuimarisha wajibikaji kwa yote yanahusika na mgogoro mashariki mwa nchi. Kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vikwazo hivyo vinahusiana na madai ya kuhusika kwa Joseph Kabila katika kile kinachoitwa uchokozi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofanywa na jeshi la Rwanda pamoja na washirika wao AFC M23. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inadai kuwa vitendo hivyo vinachangia kwa kiasi kikubwa kuendelea kwa vita na machafuko katika eneo la mashariki. Hatua ya ufaki inajumuisha kugandishwa kwa mali pamoja na kuwekwa vikwazo vya kifedha vinavyomlenga kupunguza uwezo wa kifedha na vifaa vinavyoweza kusaidia kuendeleza vita au shughuli za kuyumbisha usalama nchini. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekumbusha kuwa tayari vyombo vya haki vya nchi hii vilishatoa hukumu dhidi ya Joseph Kabila kwa tuhuma nzito zikiwemo kushiriki katika harakati za uasi pamoja na uhalifu wa vita na vitendo vinavyohatarisha usalama wa taifa. Mamlaka zimeeleza kuwa mgogoro unaendelea mashariki mwa nchi unahusishwa na vikosi vya Rwanda na waasi wa M23 unaendelea kusababisha madhara makubwa kwa raia, ikiwa ni pamoja na vifo vya watu, wakimbizi wa ndani, uharibifu wa mali pamoja na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Katika mkataba huo, serikali ya Kongo imeshukuru serikali ya Marekani chini ya uongozi wa Donald Trump kwa kuchukua hatua hiyo, ikieleza kuwa ni sehemu ya juhudi za kimataifa za kuhakikisha utekelezaji wa makubaliano ya amani yanayojulikana kama Accord de Washington. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeongeza kuwa hakuna mchakato wa amani unaweza kufanikiwa bila kuwepo kwa ukweli, haki na uwajibikaji. Imehimiza pia kuchukua hatua zaidi dhidi ya wale wote wanaohusika, wanaofadhili au kusaidia vitendo vya vurugu katika ukanda wa maziwa makuu. Vile vile serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekumbusha
alikumbusha umuhimu wa utekelezaji wa maazimio ya kimataifa ikiwemo azimio namba 2773 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalotokana na kuondolewa kwa vikosi vya kigeni katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusitishwa kwa msaada wa makundi ya waasi. Kwa upande wake, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeahidi kuendelea kutekeleza kwa dhati makubaliano yote ya amani yaliyofikiwa kwa lengo la kurejesha usalama kamili na mamlaka ya dola katika maeneo yote nchini. Hali inaendelea kufuatiliwa kwa karibu na jumuiya ya kimataifa pamoja na wananchi wa Kongo ambao wanatarajia kuona hatua hizi zinachangia kupatikana kwa amani ya kudumu mashariki mwa nchi. Hali ya kibinadamu inaendelea kuwa mbaya katika eneo la Njugu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako takriban watu 85,000 wanaripotiwa kukwama bila uhuru wa usafiri kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Wakazi hao wakiwemo wenyeji wa Bule pamoja na wakimbizi kutoka eneo la Savo wanaishi katika mazingira ya magumu sana wakikosa huduma za msingi kama maji na chakula. Kwa mujibu wa taarifa kutoka viongozi wa jamii na kamati ya wakimbizi, watu wamekwama kati ya nafasi za jeshi za serikali FARDC na wanamgambo wa kundi linalojulikana kama CRP. Hali hiyo inawafanya washindwe kutoka nje na maeneo yao kwenda mashambani wa tafuta maji, jambo linalozidisha mateso yao kila siku. Katika juhudi za kutafuta suluhisho, mkutano muhimu ulifanyika Jumatano tarehe 29 Aprili katika mji wa Bunia ukiratibiwa na MONUSCO. Wakilishi wa wakimbizi walipata nafasi ya kuwasilisha malalamiko yao mbele ya uongozi wa kijeshi wa eneo hilo, hususan kamanda ya kanda ya 32 ya jeshi. Wakazi hao walieleza hali wanaoishi kama gereza la wazi, wakisema kuwa na zingirwa bila msaada wote wa kibinadamu. Taarifa zinaonyesha kuwa tangu mwezi Machi zaidi ya watu 60 wamepoteza maisha kutokana na njaa, huku kati ya watu 2 hadi 5 wakiripotiwa kufa siku ndani ya kambi hiyo. Mbali na njaa, wakazi hao pia wanakabiliana na ukosefu mkubwa wa maji safi, jambo linalohatarisha afya zao na kuongeza hatari za mlipuko wa magonjwa. Kutokana na hiyo, viongozi wa kijamii wanatoa wito wa dharura kwa mamlaka kufungua njia ya kibinadamu ili kuruhusu watu kutoka na kupata huduma muhimu. Akizungumza kwa niaba ya jamii, Dieudonne Losa, mratibu wa asasi ya kiraia wa Ituri, amesisitiza umuhimu wa kuchukuliwa hatua za haraka. Amesema kwa iwezekani wa watu kuendelea kuishi bila uhuru wa kwenda mashambani au kutafuta maji, akionya kuwa hali inaweza kusababisha maafa makubwa zaidi. Wakati huo, suala la uhusiano kati ya raia na jeshi limeibuka kama changamoto nyingine kubwa. Wakimbizi wanadai kuwa baadhi ya wanajeshi wanawashambulia kama washirika wa wanamgambo wa Serpe, alinozua hofu na kutokuaminiana. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ilo Faustin Biarwanga ametoa wito wa jeshi kubadilisha mtazamo wa kurejesha imani kwa wananchi. Amesema ni muhimu raia wasichukuliwe kama maadui bali kama watu wanaohitaji ulinzi na msaada. Naye kamanda wa kanda 32 ya kijeshi David Antoine Mushimba amesema amepokea malalamiko yao na kuahidi kufanya kazi haraka ili kupunguza mateso ya wananchi ili kurejesha hali ya utulivu. Hali inaendelea kuzua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wadau wa kibinadamu na jamii ya kimataifa, huku wito ukiongezeka kuchukuliwa hatua za dharura ili kuokoa maisha ya maelfu ya watu waliokwama katika mazingira hatarishi. Na kufikia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya mchana wa leo kwa tarehe 1 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Naomba ulikuwa ukisikiliza ni Kivu News FM kila siku. Tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kwenye taarifa yetu tulilenga kuanzia kina hali ya usalama na matukio muhimu yaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na maeneo mengine ya nchi. Tunaendelea kusisitiza umuhimu wa amani, usalama na mshikamano miongoni mwa wananchi, huku tukimiza wahusika wote kushirikiana ili kupunguza mvutano na kuimarisha utulivu katika maeneo yaliyoathirika. Basi asanteni sana kwa kuendelea kufuatilia habari zetu kupitia Kivu News Info. Endeleeni kuwa nasi katika matangazo yajayo kwa habari zaidi, uchambuzi wa kina na taarifa za wakati. Na vile vile tuendelee kukumbusha kuwa kama ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla kuondoka ningekusihi kufanya kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine nasema kujabone, kueme vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo kila siku nikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako.
yako. Kingine ambacho ni muhimu zaidi, unaweza kubonyeza kwenye titre ya habari hii na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kujabone kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili itasababisha unajumuika pamoja nasi vile vile kupitia grupe letu la WhatsApp. Na baada kufanya hivyo, itaresha sana usipite na chochote kipindi ambako utakuwa unakupatia habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Teloje Lulonga, sina la ziada la tuacha niendelee kutoa shukrani zangu zote kwamba uko na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya mchana wa leo kwa tarehe 1 za mwezi wa 5 mwaka 2026. Neni Kivu News Info, basi tunatakie mchana mwema na tuonane tena jioni kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bye bye na chao, baki salama.